Siku moja akaniuliza kama naweza mride. Nikamwambia sasa mimi nikajifanya. Okay, juu kuna kitu pia mimi nataka kujua nikamwambia. Hebu nionyeshe unataka nifanye aje. We bro. Nikuonyesha. Designer na iseti. Okay, kwa street. Sikukaa. Nilikaa. Kama nilikaa sana, ni 2 weeks. So 2 weeks uko sawa tena kurudi soko? Quick fast. Nikaingia soko. Soko hata sikukaa. Sijui mimi nilini. Hata soko yenyewe ukukaa? Wapi? Hata sikumaliza 2 minutes, niko ndani ya relationship. Na niko madly in love. Vibaya tena sana. Kwanza ujaipenda mtu hivyo? Ai, wapi? Uyo, yani, hey. Sasa kitu nilishangana huyu jamaa ni kama alikuwa gay. Oh, sasa huyu watatu wetu. Juu. Okay, tuko sawa, tunaongea. Ikifika ni mambo ingine. Okay. Tuna romance, but ikifika ni story ingine. Hayuko. Zin, hayuko. Anataka aje? Ataki vile mimi nataka. Adanje. Wewe unataka ataki? Zin. Anataka? Okay. But okay, tuseme method yenye unataka si yenye anataka. Hapana, like. Kwa uso like na vitu zenye anafanya of course. Yaani anataka. But ataki. Oh. Oh. Tumepoteza. Na akitaka hata 1 minute, like unahesabu seconds, like hakuna kitu, as in him. Nasikia 1 minute, hata 1 minute aishi, like, hi, are you call, like. Na ni mpenzi wako sasa? Na mpenda, we, wacha wewe. So, tukakaa. Unavumilia tu, we unareact aje? Mi nashangaa, by then nilikuwa nashangaa, juu, niko like, hi, okay. Nini inaweza kuwa inaendelea juu mimi sielewi. Alafu alikuwa na behave weird. Una tunaweza enda club designer anasugua watu. Huyu jamaa alikuwa anajua kusuguana kuniliko na mbali. Yaani vitu na 10. Mimi nilikuwa nashangaa juu. Hizi vitu ni mimi ninafai kuwa nafanya. Lakini yeye ndo anafanya. So mimi niko like, "Hai, na aje sasa?" Yani, okay, anakuonyesha kabisa kwa na interest ya madem. Hadi tukipitana na dema kuna kitimba vizuri. Anaangalia. Anaangalia, like, ako sawa. Lakini tukiingia, ayuko. Hai, mimi nikaanza kushanga. Shida inaweza kuwa nini? Nikamuuliza. Siku moja tu, tuko tu, hata hatuko tumekunywa kitu. Nikamuuliza, umeelewa? As in, umeikatiwa na boy? Aniambia, okay, sijui alijibu. Ni kama haku anajua, kaniambia mara mingi. Na ubo ya likuwa nakutaka kama, ukue kama dem ama chali. Kaniambia, hapo ndio haezi niambia juu hata ya juu. Sijui alikosa kuniambia juu hata kini juu ama. So, tukakaa. Siku moja, akaniuliza, kama naweza mride. Nikamwambia, sasa mimi nikajifanya. Okay, juu kuna kitu pia mimi nataka kujua nikamwambia. Hebu nionyeshe unataka nifanye aje. We bro. Nikuonyesha. Designer na iseti. Aba ako quick fast. Hiyo hata sikuwa najua. Niko like hiyo ulione hapo. Ni kama hii nyingine hii si ile najua. So umeonyesha uko na hata wewe mwenyewe uwezani hiyo. Nikamwambia, lakini unajua sitaki kuangusha, sitaki kusema. Unajua hiyo inakuanga ukikosa na anazo, hata wewe uko unafanya. Siwezi kuwa hivyo. Kwambia, hai. Na ingine gani? Kaniambia.
Hata ulikuwa unaenda udagu huko eh? Ah, nilikuwa curious juu. Unamchunguza huu vitu zenye anafanya si mwanaume. Si za kawaida. Mm. Sijui tulikuwa tuna watch movie gani akajiposition kwa ukuta ni Bila meze tuzi mwanaume. Nikajaribu mimi kukaa kama yeye na walai nilishindwa. Hiyo naye nilishindwa. Mm-hmm. Nikashangaa hai ama mimi si flexible. Mhm. Ama shida inaweza kuwa ni nini tu. Siku moja nikamdea. Juzo siku zingine ilikuwa yeye kama anataka okay alikuwa anakuja akitaka. So nikamdea. Kamwambia hakujua kama namdea. Kampigia simu nikamwambia, "Wewe mimi nataka hiyo kitu. Kuja. Na usikae uko wapi?" Akaniambia, "Niko tu within. Nipe 5 minutes. After 5 minutes nikakona. Ufiki?" Kaniambia hapana, ngoja kidogo sijui kuna kitu nafanya, ho sijui nini. Kumbe as in ni kama haezi fanya hiyo kitu vile wewe unafikiria. Sijui kama unanielewa. Like hebu nieleze. As in unajua yeye ako side nyingine. As in ako kwa hiyo nini nyingine. So mimi nikitaka na yeye hako ameweka ni kama akikuja kwangu as in akikuja pale niko. Ni kama nyote mko side moja. Eh, so ni kama akikuja pale niko alikuwa ashaeka hiyo kitu kwa akili, wacha nikafurahishe leo. Unaona? Yeah. Na since mimi ndo nimetaka, yeah, are you? Are you ko? So mimi nikimuita ni kama namsumbua. So yes. Nikampigia. Kwani? Kaniuliza, "Ukweli kweli unataka?" Nikamwambia, "Kwani si wewe ni wangu?" So si mimi nataka, nataka kwanza saa hii na nishatoa nguo. Akaniambia ya. Hakuniambia hata kuja, hakuniambia nini. Alinyamaza tu. Hiyo siku. Hiyo usiku ikaisha. So huyo mwanaume umemwambia arakishe akuje kwa nyumba unamngoja. Akanipea tu excuse, akaniambia sijui kuna kitu alikuwa anafanya, ningoje amalize, akimaliza hata kama ni saa ngapi, mimi nisijali. Kwanza akaniuliza, "Si wewe ni wangu?" So siwezi kosa kukuja, nikamwambia sawa. Nikakaa asubuhi kafika. Okay, mimi si eti nilikuwa nataka, juu hata ningetaka hakuna kitu anaweza zinafanya. Kuna kitu alikuwa anafanya. So hata nikataka. So ulikuwa tu namjaribu. Nilikuwa namjaribu. Nione kama anaweza kuja, like kama anaweza. Ile agent. Wenyewe hao watu wako na vitu mzuri ndio hawajui kuzitumia. Okay, kidogo tu. Umesema aje? Askia mwanaume ako na kitu mzuri. Ako na vitu ezin. Umeiona, umeenda soko ukaona nyanya, yani display iko sawa ndani. Na ni kubwa. Si hata ezin iko sawa. Wewe jua tu iko sawa. Juu iko sawa. Lakini hakuna kitu ndani. Nothing. So mimi nilikuwa nashangaa. Mimi like una nini? Ni ezin mbona ufanyi kazi yako nini? Bana nyanya ikaangi. Ni mimi ufanyi kazi yako. So hiyo siku akakosa kukuja. Nikamtext namwambia, nikamwambia then kama mimi nikitaka uwezi kuja, sioni haja ya sisi kuendelea. So mimi ikitu hapana. Hapana, hapana, wacha nikuje saa hii basi. Nikamwambia ina haja. Wacha nitafute mtu anishughulikie. Nione kama kama reaction as in kama ataifeel. Hapana, sijui akaniambia basi ukitafuta mtu na kuita date tutaenda na wewe. Okay. Nikamuuliza tuende na wewe aje. Akaniambia tutaenda na wewe. Useme mimi ni kazini yako. As in yani aliongea vitu mpaka nikashinda wait. Ni na wewe date yangu niende na wewe. Akaniambia sinichali yako. Kwani kuna? Hakuna shida. Kwani mimi hiyo si shida. Nikamwambia okay, kwa nini niende na wewe date? Akanikumbusha, akaniambia, "Nakumbuka kuna siku fulani tulikuwa tumeenda, kuna time nilikuwa naumwa na kichwa sana." Nikamwambia anipeleke OC. So hatukuenda OC, tulienda chemist. Tukiwa hapo OC, mimi naongea na huyu mtu wa chemist. Jamaa akakuja akamshika design nyingine. He? Akashika jamaa wa chemist. Akashika huyu jamaa wangu. Hai, nikashangaa na react. Ametulia tu. Hai, nikole. Hai. Hiyo amegushikana si mzuri. Hapa utashikwa aje hivyo mwanaume? Hapana. So hizi vitu zote ndio sasa naanza kuconnect. Nikamuuliza, "Sasa huyu jamaa vile alimshika hivyo, si okay, mimi sikuwekea hiyo kitu kwa akili sana juu okay, si labda mnajuana." So vile alianza kuleta hiyo story nikakumbuka. Kaniambia, "Unakumbuka huyo jamaa? Do you know huyo jamaa anakuanga gay?"
Kamuliza hai, wewe ulijua aje? Mhm. Kaniambia hai, si waje nikuonyeshe text zake. Mhm. Conversation vile ina. Kana flow. Ah, watu wako in love. Oh. But huyu jamaa anasema hakuna kitu, hakuna kitu anafanyanga. But sasa kama hakuna kitu unafanyanga, mbona kitu yako ifanyi kazi yenye inafaa ifanye? Then hizo vitu aziambatani. Like hata wewe. So tuseme huyu jamaa wako ndo alikuwa kademu. Hey, wewe huyu jamaa alikuwa anajua kuposition. Quick fast. Mbaka nilikuwa na GN vijuu. Anakushinda. Man! Sasa akaanza like nikiangalia hizi chats na kuna zingine hataki nione na zile vitu wanatumiana ma emoji ama mavitu tu mavitu like mavitu ai hapana huyu jamaa hapana but tukiwa na yeye na akiwa na mabeshte wake ni jamaa wa nini battery action ukapata tukiwa na yeye na mabeshte wake as in kama mabeshte wake hawamjui vile mimi namjua juu hiyo time kidogo tu kukaa sana actually atukuka tulipata naye ni kama like 3 months lakini hiyo 3 months mimi hakuna kitu today come oh miezi 3 niko tu like mimi niko uko na sister yako tu hapo eh hey, like but akiwa huko nje ah yeye ni mwanaume tukiingia kwa nyumba usiku hai hakuna like mpaka namshika nini like ni like ya fanya hivi ni kama anashika tabia maji mbona like hii kitu inafai kwa inafanya kazi yake kwa nini like hai mpaka nashangaa okay mimi nikaona enye nishaju kweli huu jamaa ni dem tu mwenzangu so hakuna kitu tunaweza fanya mimi nikamwambia nikamuuliza na unaweza filaje nikakuana na unaweza filaje ukipata na kucheza kaniambia siizi vile vibaya as long as tutakuwa tunaenda date ukipelekwa na wewe oh kama ni kwenda kwa mwanaume mnaenda naye eh hai nikamuuliza aje like how kaniambia hapana mimi manzi yangu haezi enda kukuliwa na mtu mwingine na niko hapa but ufanyi mm-hmm. Haufanyi. But si anataka kukua hapo? Kufanya nini? Labda hata anaeza. Chipia kwa hitha. Okay, like, okay. Labda yeye alikuwa na minivo, but si kutaka kumuonyesha najua kenya na mini. Yeah, sure. Nikamuambia, asa badala ya tumizane bure, si kitu iishe. Kaniambia hapana, but hata ikiisha tukue tu marafiki, tukue tunafanya vitu zetu, nikamuambia kukua tunafanya vitu zetu, iyo ijaisha, bado iko. Yeah. So, wacha ifanye nini? Wacha iishe tukae hivyo. Eh, bado anataka. Oh, so bado yeye amku separate kwa ubaya tu. Yuko tu. Ezin, asa pia wewe utakaaje na demu wenzako? Shida iko hapo. Eh, na afanye kazi yenye anafai afanye ile kazi nilimtafutia so. Ana jina la kibarua yenye ulimpea. Man, mpaka namshikashika hii nashangaa. Hakuna. Hakuna. Kabisa, hakuna baadhi ya kabisa. Paka nashangaa, paka namuuliza, ananiambia unajua hii kitu inakuanga mindset. Eh, na ukishtuliwa tu kidogo. Ni ukweli. Unakushtua na tuko na wewe hapa. Aki ni ukweli. Dante, tuko na wewe hapa. Aki aliongea ukweli. Hapana. Ukishtuliwa kuna. Okay, ni sawa basi. Kwani unashtuliwa kwa kila siku? Shida iko hapo. Hakuna. Ama kwani wewe okay wacha nikwambie umejipata in a situation uko sure unafanya kitu mbaya but hautaacha kufanya hiyo kitu hadi umalize kwanza like umeikazwa na masusu yani wacha tu iishe hata mkiniona haina shida kwani wewe ujifika hako kwa stage alafu kwa nini yeye hako kwa kitu kasimfikishe hapo shida iko hapo uja mazdei ona kama yake hata sijui Ngoja tumalize. So ever since then, usherudi tena kwa mapenzi. Kufanya nini? Sikupendana. Niliamua. Mimi wacha tu nikae. Kitu hiko ni sitakufa na kutu. Kutu nayo iniui. Lakini sipendi. Oh, lakini mapenzi au upendi wewe? Amino. Ni kujibamba sahi. Sasa napenda nani kama amfanyi kazi yenu? Sasa kupenda tukuje kusumbuana. Shida iko hapo. Alafu so, yende ilikuwa story ya si munuwe for today. Thanks for watching. Make sure you subscribe. My name is Dante Kimra.
See you in the next video. Tuchambue mapenzi. Huku mapenzi inatesa watu huku mtaani tu. Thank you.